ofisini. Kulingana na muuguzi mmoja katika hospitali ya rufaa ya Baringo, wawili hao wanaendelea kupata nafuu. James Ngetich sustained gunshot on the left gastrocnemius muscles. Some of superficials, not so deep, but he is also in a stable condition. But the other guy is still bleeding, active bleeding. Patrick Kimayo is still bleeding, but they've stabilized him. Viongozi wa sehemu hiyo wameitaka serikali kuhakikishia wakazi usalama wao na kukabiliana na mashambulizi hayo ya wahalifu. Sile vifaru venye zilipelekwa Laikipia siweze kuletwa, kwa sababu hawa nguvu ya OCS ya Mochongoi, ya police station ya Mochongoi haitawaweza. Nguvu ya officers wetu ya Baringo pande hiyo ya Mochongoi haitawaweza. So tulitarajia kwamba tutakapotoa hii wito tutapata reinforcement ya kutosha. Kwingineko, eneo la Kerio Valley na sehemu za kaunti ya Laikipia zimekuwa zikishuhudia visa vya uhalifu kwa muda mrefu. Baadhi ya mashambulizi hayo yamekuwa yakifuatwa na yale ya kulipiza kisasi, hali ambayo imeathiri watu vibaya, hasa wanawake na watoto. Kupungua kwa lishe, wizi wa mifugo na mzozo kuhusiana na maji ni baadhi ya masuala yanayozua uhasama wa kijamii katika eneo hilo. Nyanya wa miaka 90 na nyanya wa miaka 100 wale ambao wanafunga mifugo hawalali na wameishi maisha marefu, lakini sasa hawalali kwa sababu wanaogopa akilala ng'ombe yake inakujiwa. Na ilifikia wakati shamba langu la eka 5 likakuliwa lote, nyumba yangu ikachomwa na kila kitu mpaka kitambulisho na simu, ili nibidi nitoroke. Na wakati huu nimehifadhiwa na rafiki mwenzangu, na zaidi ningeomba viongozi wawe mabaruzi wa amani katika area hii yetu. Ni kwa sababu bila amani mkulima hawezi lima, mchungaji hawezi chunga. Wakazi wanatumai kuwa kampeni za amani zitachangia pakubwa katika kudumisha amani katika sehemu hiyo. Na sio kwari, Dira ya Magwiji. Tukitoka huko Baringo tuelekee kaunti ya Kiambu. Polisi huko Kiambu wanachunguza mauaji ya mwanamke mmoja wa umri wa makamo ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa kwenye shamba moja la mahindi katika kijiji cha Gishosho huko Riabai. Kulingana na wakazi wa sehemu hiyo, mwanamke huyo alibakwa kabla ya mwili wake kutupwa katika shamba hilo. Mwanamke huyo ambaye mwili wake uligunduliwa na mkazi mmoja aliyekuwa akiendesha shughuli za kilimo shambani humo, ulikuwa na majeraha usoni ambayo huenda yalitokana na kuumwa na wanyama kwa sababu ulikuwa umeshaanza kuoza. Wakisema wanashuku waliomshambulia mwanamke huyo walitorokea kwenye kichaka hicho karibu ambako nguo za mwanamke huyo zilipatikana. Leo alifika hapa kuja akapata mwili wa mwanamke umelala. Na huyo mwanamke ni kama alikuwa raped kwa sababu nguo za chini yana, lakini za juu zimetolewa zikafika hapa juu ya matiti. Na ni kama pia amekuliwa. Sasa hatuwezi tukadungwa na kisu ama ni mbwa zimemkula. Kauliza, mauaji imekuaje? Imekuwa ni ya nini? Yule amefanya hii mauaji amefanya kwa nini? Kwa nia gani? Kama hali tumefika bado hatujua ametoka wapi na hatumtambui. Nguo zimeonekana mbali na ni kama mwanamke ni kama alikuwa anaenda mahali na viatu, kwa sababu kuna viatu zimepatikana na kabag ka blue Crocs na ni safi, lakini nguo zake ile trouser alikuwa amevaa na viatu zenye alikuwa amevaa bado zimepatikana pale kando karibu na mti. Labda ni umbwa, lakini umbwa akisikia pahali kuna harufu si ataenda juu kuonesha hii mwili imekuwa imekaa siku kadhaa ndio ioze iwe na harufu. Ni kisa cha kusikitisha sana.
Kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini sasa kimetimia 2.5%. Hayo ni baada ya watu wengine 123 kuambukizwa ugonjwa huo kufuatia kupimwa kwa sampuli 4829 katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Idadi hiyo sasa imeongeza visa vya maambukizi hayo hadi 321,234. Hakuna aliyeripotiwa kufariki katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikia sasa idadi ya vifo vilivyotokana na ugonjwa huo ni 5,578. Wakati huo huo, takriban dozi milioni 11.9 za chanjo za kukabiliana na COVID-19 zimetolewa kote nchini. Kufikia sasa takriban watu milioni 6.4 nchini wamepokea dozi ya kwanza ya chanjo hizo, huku wengine zaidi ya milioni 5 wakiwa wamechanjwa kikamilifu. Kimataifa, zaidi ya visa milioni 370 vya maambukizi ya COVID-19 vimeripotiwa kwa shirika la afya duniani, huku takriban watu milioni 5.6 wakifariki kutokana na makali ya ugonjwa huo. Tuzidi kuzingatia masharti yaliyowekwa na serikali ili tuweze kukabili ugonjwa huu hatari wa COVID, na tutaweza kuwakinga wapendwa wetu. Na wale ambao wamepoteza wapendwa wao kutokana na ugonjwa huu, tunasema pole sana, na wale wanaouguza tunawatakia afueni ya haraka. Mwelekezi wangu ananieleza kwamba ni wakati wa kupunga hewa kidogo. Nitarejea kwa taarifa zaidi. Kwa hivyo nakusihi zidi kuwa nasi. Ili kupata sikiza tune hii ya mwanzo mpya, bonyeza *811*815#. Usikae hapo na kujihurumia eti kwa sababu ulikosea ama ulianguka. Maisha wakati mwingine utapata umeanguka ama umekosea. Pata mafunzo pale. Unapopata mafunzo, inuka tena, kung'uta mavumbi, songa mbele. Yaliyopita jamani, si ndwele, ganga yajayo, maana kuna nguvu katika mwanzo mpya. Ili kupata sikiza tune hiyo ya mwanzo mpya, bonyeza *811*815#. *811*815#. Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723-892-654 or 0734-780-124. On this week's edition of The Living Legends, we hear from a man who came with groundbreaking medical therapy. And we developed what's known as short-course chemotherapy tuberculosis by 1977, and that is a course which is used all over the world. And for the last 40 years, nothing better has been found than what we did. They call him the father of chest medicine in Kenya. And virtually anybody who is a respiratory physician in Kenya should have been one of my students. And how private practice in medicine started in Kenya. So then suddenly the doctors realized, probably we can have it better. We don't have to fight and suffer. So this migration of doctors, consultants started from the top. So that's where it all started, private practices. And they've never looked back. Get the story of Dr. Joseph Aluoch as told to Fires Qureshi on The Living Legends this Saturday at 9:30 p.m. on KBC. Karibu tena mpenzi mtazamaji, ni furaha yangu kwamba bado unaenzi KBC Channel 1 na vile vile Dira ya Magwiji. Tuelekee kaunti ya Murang'a ambapo kinara wa ODM Raila Odinga amepuuzilia mbali wapinzani wake kwenye kinyang'anyiro wa urais, akisema hawawezi kuleta maendeleo yoyote kwa taifa hili. Akiongea wakati wa mkutano wa muungano wa Azimio la Umoja kwenye uwanja wa Ihura huko Murang'a, Raila alisema amewahi kufanya kazi nao serikalini na anawafahamu vyema. Kwenye
Kwenye hotuba yake, Raila aliwapuuzilia mbali wawaniaji wengine wa urais, akisema hawana uwezo wa kutimiza matarajio ya Wakenya iwapo wataridhi uongozi wa nchi hii. Raila alisema katika azma yake ya urais hatoi ahadi ambazo hataweza kutimiza, akisema anafahamu kwamba ajenda yake ya maendeleo itaafikiwa. Watu wa Tanga wanasema baba anasema uongo, ati hakuna pesa. Hakuna pesa. Mimi naambia hao pilipili soila ya kuashia ni. Nimekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya kwa miaka 6. Najua pale pesa iko. Najua pale hao jamaa kila mara wanapenya nayo hazina zetu, wanatoboa, wanaingia ndani, wanaiba pesa zetu. Mtaziba hilo mianya zote. Hadi wote ambao wanaweza kuongoza nchi yetu. Hadi wote ambao wanaweza kuleta mabadiliko. Mimi nawajua hawa fisi. Najua siri yao. Hawa jamaa hawezi unaambia wetu ati bottom up. Hiyo ni slogan tu. Kama baba ni project, awe project ya watu wa Murang'a. Tuhamwe. Mnataka awe project ya watu wa Murang'a. Onyesheni yeye. Rada ya baba. Mimi naona Mheshimiwa Musalia anaomba kiti ya Matiangi. Si angeomba baba tu hiyo kiti, badala ya kuenda huko na anaomba kiti. Meona hao wengine wamekutana kwa kona yao. Wakora wote. Wezi wa Golden Bag wako kule. Alol Kimwalelo wako kule. Kule maneno ya cemetery wako huko. Hata wale kabisa wanaiba mpaka pesa na nyumba za watoto. Wako kona moja na wamefanya vizuri sana, because on the 9th of August this year we will have a decision. Baba, hawa watu wanataka pesa kwa mfuko. Hawa watu wanataka kazi. Naam, tukiwa kwenye masuala hayo ya kisiasa, naibu wa rais Daktari William Ruto amewahimiza wapiga kura wapuuze wagombeaji uchaguzi aliodai wanaungwa mkono na serikali. Akihutubia mikutano ya hadhara ya muungano wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Embu na Kirinyaga, Ruto aliwashutumu wapinzani wake wa kisiasa kwa kushinikiza kushinda uchaguzi mkuu ujao ili kulinda maslahi ya watu fulani. Lakini kwa heshima kubwa nataka nimuulize rafiki yangu rais, tafadhali rais wetu, hiyo project ya kitendawili haiwezekani. Project ya kitendawili no. Ile hasara tumepata kwa mambo ya kitendawili haihesabiki. Sera zetu na target yetu ni kwamba tunataka tuwe na uchumi ambao utafaidi Wakenya wote, mkubwa kwa wadogo. Hatutaki mtu yeyote awachwe nyuma. Na ndio kwa sababu ideology ya UDA na ideology yetu ni kwamba tuweke uchumi wa Kenya mbele, tuanzie pale. Naam, tukiachana hayo ya wanasiasa na siasa, sasa tuvuke safu ya michezo. Kamati ya shirikisho la soka humu nchini inayosimamia masuala ya soka leo imesisitiza kuwa timu ya taifa ya soka upande wa kinadada Harambee Starlets itachuana na Uganda katika mechi ya kufuzu kipute cha bara Afrika. Hii inafuatia tangazo la Wizara ya Michezo iliyotupilia mbali madai kuwa Starlets imejiondoa kutoka mchuano huo. Ya michezo humu nchini imetupilia mbali madai kuwa Harambee Starlets imejiondoa kutoka mchuano wa kufuzu kipute cha taifa bingwa barani Afrika dhidi ya Crescent Cranes ya Uganda. Katika taarifa iliyotolewa jana jioni, Wizara ya Michezo imesisitiza kuwa Starlets inaendeleza mazoezi kambini huku ikijiandaa mechi ya mkondo wa kwanza.
Aidha, taarifa hiyo pia imesema kuwa mtu yeyote atakayepatikana kuhusika na kukatiza juhudi za Starlets atachukuliwa hatua kali. Utata ulizuka jana baada ya shirikisho la soka nchini Uganda FUFA kudai kuwa Crested Cranes imefuzu kipute hicho kitakachoandaliwa mwaka ujao nchini Morocco baada ya Starlets kujiondoa. FUFA ilidai kuwa ilipokea habari kutoka kwa shirikisho la CAF kuwa Starlets imejibandua, madai ambayo wizara ya michezo humu nchini imetupilia mbali. Aidha, kamati ya shirikisho la soka humu nchini inayosimamia masuala ya soka pia imetoa taarifa ambapo inathibitisha kuwa mechi ya Starlets dhidi ya Uganda itaendelea kama ilivyoratibiwa hapo awali, huku mechi ya mkondo wa kwanza ikiandaliwa tarehe 17 mwezi Februari jijini Kampala, kisha mechi ya marudiano iandaliwe siku 5 baadaye jijini Nairobi. Tukiachana hayo ya kandanda, tuangazie ya raga. Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande Shujaa ilipoteza mechi yake ya mwisho ya kundi D kwenye msururu wa raga duniani, huku ikilemewa alama 14-10 dhidi ya Uskoti. Hapo awali Shujaa ilijirejeshea hadhi kufuatia ushindi wa alama 42 kwa nunge hapo jana, huku ikiishinda Canada kwa alama 24-5 katika mechi yake ya pili ya kundi, ambapo iliboresha matumaini yake ya kufuzu michuano ya robo fainali. Baada ya kupoteza alama 42 kwa nunge dhidi ya Australia katika mechi ya ufunguzi, Shujaa iliingia michuanoni leo ikimotisha na uwezekano wa kufuzu mechi za robo fainali kwa mara ya kwanza mwaka huu. Paul's been preaching and the tackle completion rate is up, although they've been breached right through the middle. Fantastic work from Humwa. Licha ya Canada kuchukua uongozi mapema mchuanoni, Shujaa ilijitahidi huku ikichukua uongozi wa alama 7-5 kabla ya muda wa mapumziko baada ya Herman Humwa kuifungia try. They've tested this Canadian defense but only breached it once in the first half. Oh, and we talked about the power and the pace, the mix, and Alvin Otieno, unstoppable. Aidha, Alvin Otieno alidumisha uongozi wa Shujaa kipindi cha pili kilipoanza, huku try mbili zaidi kutoka kwa Anthony Omondi na Vincent Onyala zikihakikishia Shujaa ushindi jijini Seville. Hard in field goes in Mwali. They're keeping the ball alive. This is good offloading. Humwa. And finally it comes back to Mwali. He's 2 meters out. There's options around. Tony Omondi, try for Kenya. Well, we did a bit of a feature this week about offloads. That is how you do it. That one comes out. This could be another try conceded. Onyala still going. The hooters sounded. Vincent Onyala gets Kenya's 4th try. Katika mechi nyingine ya kundi D, Australia iliandikisha ushindi wa pili baada ya mechi mbili kufuatia ushindi wa alama 19-7 dhidi ya Uskoti. This is danger for Scotland. Rounding the corner across the face of the defense. Corey Toole resumes where he left off last week. Fantastic individual try from Corey Toole. Naam, tukiachana ya raga, tuangazie ya riadha. Kabla nikueleze ya riadha, mpiga picha wangu hapa ananieleza kwamba Pauline, bado Gambia na Cameroon wako 0-0, bado wanaendelea kumenyana kule kwenye mchuano wa AFCON. Mbali na hayo, mwanariadha anayeshikilia rekodi ya Afrika katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala amesema kuwa ananuia kuvunja rekodi yake katika mbio hizo msimu huu. Omanyala, ambaye hufanya mazoezi yake katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani, pia aliahidi kutimiza lengo hilo alilowaahidi wa Kenya baada ya kushinda tuzo ya mwanamichezo bora mwaka uliopita. Omanyala anajiandaa kushiriki katika mashindano ya riadha ya viwanja vya ndani duniani ambayo yamepangwa kuandaliwa tarehe 18 mwezi Machi mwaka huu mjini Belgrade, Serbia. Kisha atashiriki katika mashindano ya riadha ya kikosi cha polisi na mashindano ya riadha ya kitaifa mwezi Aprili. Atashiriki pia katika mbio za Kipkeino Classic mwezi Mei kabla ya kushiriki katika mbio za Continental Tour mwezi huo. Mashindano ya riadha ya bara Afrika mwezi Juni, mashindano ya riadha ya duniani mwezi Julai na kumaliza msimu katika michezo ya Jumuiya ya Madola ya Birmingham mwezi Julai. Last year was a very good year for me. It was a year that it was a miracle year for me, and
you know, like we've been watching movies. I can say my life was a movie last year because it was like a 360-degree turnaround. And the biggest moment I had was when I qualified for the Olympic Games here at Kasarani. And getting that Olympic qualification time was the greatest thing that I could ever have. Omanyala aidha ameahidi kuvunja rekodi yake ya Afrika na kuiletea nchi hii sifa. One thing I want to promise is that this year is going to be even better. This year I'm going to make you even prouder. And I want to advise the young athletes who are coming up that this life, there's so many challenges, not even athletes, but everybody generally. There's so many challenges in life, but one thing you should never do is never give up. Read from my story. I never gave up. For the 5 years we've been trying and trying, but the 5th year now came, the breakthrough came. So Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji. Tunamtakia Omanyala kila laheri na pia tunafurahia wito wake kwa vijana. Kozi ya mchezo wa mpira wa wavu ya makocha iliyoandaliwa na shirikisho la mpira wa wavu humo nchini ilikamilika leo katika ukumbi wa klabu cha michezo cha Absa hapa jijini Nairobi. Kozi hiyo ya siku 6 iliyoendeshwa na Geoffrey Onyango, Teresia Mudengani, Kevin Owuor na Richard Sylvain iliwashirikisha makocha 28 wa mchezo huo kutoka kote nchini. Makocha kutoka vilabu vya ligi ya mpira wa wavu humu nchini, vilabu vya kujitegemea na shule za upili walishiriki katika kozi hiyo ya siku 6 iliyoandaliwa na shirikisho la mpira wa wavu humu nchini katika ukumbi wa kilabu cha michezo cha Absa mjini Nairobi. Teresia Mudengani, mmoja wa maafisa walioendesha mafunzo hayo, alisema lengo la kozi hiyo ni kuwasaidia makocha hao kuelewa umuhimu wa kuwa na utimamu wa mwili. We have looked into depth of the human anatomy, the volleyball anatomy to be precise, movements that pertain volleyball as a sport and what they can do basically to just equip the players, be better performers for the sport. After this course, we want to confess that we have gained much, personally I've gained much, the way we approach issues during our games. And the way we attend to them, usually we've realized we do them the wrong way. Naibu kinara wa shirikisho la mpira wa wavu nchini Charles Nyaberi alisema kuwa shirikisho lake limepanga kuandaa mashindano kadhaa ya michezo huo msimu huu. For many years we have spent all the energy on ball work and teamwork, but forgotten the most important thing, and that is the state and status of the player himself. So this strength and conditioning training aims first of all to prepare the player, the frame of the player, make the player stronger through nutrition, through psychology and through exercise. Makocha walioshiriki katika kozi hiyo ni pamoja na Catherine Mabwi, Geoffrey Omondi, Samson Sunguti, Dan Tala na mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Kenya James Ontere, miongoni mwa wengine wengi. Naam, hizo zimekuwa habari za spoti. Wajua tena hapa KBC huwa hatuchagui miji na wala hatubagui vijiji. Tuko hapa kukupasha taarifa toka pembe zote za nchi. Hivyo basi ni vizuri tukueleze yale ambayo yanaendelea kwenye kaunti tofauti tofauti humo nchini. Wakazi wa wadi ya Ichumi katika kaunti ya Kisii wametoa wito kwa waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i ashinikize kujengwa kwa kituo cha polisi katika sehemu hiyo ili kusaidia kupambana na uhalifu. Wakazi hao wanasema wamechoka kutembea mwendo mrefu kwenda kutafuta haki na huduma za usalama. Kwingineko, Wakenya wanahimizwa kutoa michango ya chakula kwa watu wanaokumbwa na baa la njaa. Haja ya usalama ndio iliyoangaziwa zaidi na walionena wakati wa mkutano huko Ichuni katika kaunti ya Kisii. Wakazi wa sehemu hiyo wanaitaka serikali ijenge kituo cha polisi katika sehemu hiyo. Tunatamani na sisi tukue na security juu tunaibiwa mambuzi, makuku,
Hata watoto wetu wanaogopa kutoka kwenda shuleni. Wakati huo huo, kanisa la Methodist nchini Kenya limetoa mchango wa vyakula vya aina mbalimbali kwa wakazi wanaokumbwa na njaa huko Harambee katika kaunti ya Mandera. Wale wafadhili wengine ambao wanasikia sauti hii waweze ku step up ili kuweza kusupplement ile effort ambayo serikali inaweka, kwa sababu wakati president aliannounce ya kwamba hii ni national disaster, inahitaji public and private partnership. Kwingineko, idara ya afya serikali ya kaunti ya Migori imezindua mpango maalum wa chanjo ya COVID-19 na kusudiwa kuwachanja watu 122. These are people that are going to be in first contact with the vaccine. It doesn't mean that those who come for a second dose are not going to be given. They'll be given. But we want to show up our numbers because our county target of 560 has not been reached. Mkurugenzi wa afya ya umma wa kaunti hiyo Kennedy Mbogo amesema kampeni hiyo pia inakusudiwa kuhakikisha kila mtu aliye na matatizo mengine ya kiafya amechanjwa kwa wakati ufaao. Hatimaye hospitali kuu ya matibabu na mafunzo huko kaunti ya Kilifi imepokea vifaa vya kuhudumia kina mama wajawazito kutoka kwa mfadhili. Mama wengi wanaopoteza maisha katika hili hazi za uzazi, ukiangalia mara nyingi unapata labda ni upungufu wa damu ama walikuwa na hali zingine za kiafya ambazo hazikujulikana mapema. Kwa hivyo hapa sisi tuna kile kitengo tunaita critical care clinics, ambazo mama tunaweza kumjua mapema kabisa kwamba huyu katika hii safari asipopata usimamizi maalum atakuwa hatari. Vifaa hivyo vitawezesha hospitali hiyo kuhudumia idadi kubwa ya kina mama walio wajawazito na wanahitaji huduma hizo. Naam, taarifa hiyo ya kaunti inatufungia jamvi hili la Dira ya Magwiji. Mpenzi mtazamaji, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na wewe hapo ulipo kwa muda wako, saizi ni 1:30 kamili. Tunasema ni asante sana kwa kutupa muda wako kwa kuwa nasi kwenye jukwaa hili la Dira ya Magwiji. Ningependa kuwashukuru wenzangu ambao tumekuwa nao hapa studioni kukuletea taarifa hizi, kuanzia mwelekezi wangu Maxwell Muhika, mwenzangu anayenisaidia kwa upande wa autocue ambaye ni Wilson, wapiga picha wangu Elijah, Faith na Kevin. Ninasema ni asante sana kwa kazi yenu nzuri. Basi napenda kusema asante sana kwa wote na pia vile vile kwa muda wao wote. Mimi naitwa Pauline Sheghu, Mola akikubali tena hadi wakati mwingine tukutane. Lakini pia singependa kuondoka bila kumshukuru mwenzangu ambaye ametusaidia kwa lugha ya ishara, ambaye kwa kawaida huwa niko naye kila Jumamosi, Byron Abuli. Nasema ni asante sana Byron, na uwe na wikendi njema. Kwa wale wote ambao wamewapoteza wapendwa wao, tungependa kutoa rambirambi zetu na pia tungependa kuwaomba Mungu awape moyo ya kuwasaidia ili muweze angalau kuomboleza wapendwa wenu, na vile vile kwa wale ambao wenzao wanauguza magonjwa hospitalini, magonjwa tofauti tofauti, tunapenda kuwatakia afueni ya haraka kutoka hapa KBC. Hadi wakati mwingine, Mola akikubali tena tupate utabiri wa hali ya hewa, lakini ukumbuke mwendo wa saa 3 Catherine Kasavuli atakuletea taarifa hizi kwa lugha ya Kimombo. Usibanduke hapo ulipo, endelea kuienzi KBC Channel 1. Kwa heri kwa sasa, Mungu akubariki.